When you think about Wajir County, what comes to mind? Most Kenyans associate Wajir with drought and food insecurity. In a community where extensive pastoralism has been the dominant economic activity, the tide is changing as locals embrace crop farming, like is the case here in Tarbaj. Kwa sababu sisi alikuwa mbeleni alikuwa atijui mambo ya irrigation. Lakini sasa alitusaidia ikisema hata ingekuwa maji kidogo hii mambo ya yote hii irrigation, mambo ya greenhouse mingi sana ilitusaidia. Powered by the Mansa Irrigation Project, residents are now leveraging on community water pans and boreholes to grow crops. Inafanya nasiri, alafu tunabanda haba, hii yumba 15 yote, pole pole tu si tunaona hii nyanya imekuwa tayari, imelete, imesaa kabisa. Kumbuka hawa ni wafugaji ambao ilibidi wafanyiwe masomo ya hali ya juu, wafanyiwe capacity building, ili waweze kukubali kufanya hiki kilimo. Na tukiangalia vile mradi wa Mansa unaendelea na ile miradi nyingine katika kaunti ya Wajir, ni kweli kwamba wananchi wamekubali kufanya kilimo biashara. Previously, residents sourced farm produce from hundreds of kilometers away. But with this irrigation project, farmers like Ahmed Omar now harvest sufficient food for both domestic consumption and commercial production. Sabani mboga natafuta kwa Wajir. Saiko krivi ya nini? Area Mansa. Kila mtu anatakana, wanauza kidogo. Kila mama, kaweze, na watoto, wanauza kidogo kidogo kama hiyo kiasi, na faida. Due to erratic rains, residents have embraced greenhouses to grow vegetables and fruits through drip irrigation. Hatukujileta hapa kupata pesa peke yake. Tulikuja kujifundisha maana ya shamba ni nini. Ndio tusaidike sisi wenyewe vile watu wengine wanasaidika pia. Over 300 kilometers from here is Lehele Irrigation Project in Kotulo Sub-County, Mandera County. Residents here are now using water pans to grow horticultural crops. Haya mabao yanasaidia katika vitengo vitatu. Jambo la kwanza yanasaidia kwa upanzi wa chakula. Wanafanya kilimo. Jambo la pili, maji haya yanatumiwa kupea mifugo. Na jambo la tatu, kuna wananchi wanatumia haya maji kwa matumizi ya nyumbani. Water from this 100,000 cubic meter water pan is pumped to neighboring farms where residents are now growing drought-resistant crops. Sisi kwa hapa shamba, shamba hiyo unafaa sisi sana sababu yake ile matunda natoka sisi na peleka soko, unapata pesa kwa hiyo matunda ya shamba yetu, unasaidia sisi sana. Irrigation and greenhouses has helped Wajir and Mandera residents to get fresh food from local farms, powering the pastoral community's race towards food security. Sisi tumejitolea kuhakikisha kwamba tunafikia kila Mkenya mahali yuko. Tunaweka mikakati ambayo inahakikisha kwamba wananchi wanajisimamia wenyewe. Wanaweza kufanya kilimo na wapate chakula cha kutosha kukidhi mahitaji yao. Steve Maina, Channel One Business.